الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu watukufu wa Islamu, leo hii insha Allah tutaendelea na darasa zetu katika tafsiri kama ilivyo katika miaka yote katika miezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwanza kabisa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa tumefika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na afya. Walillahi alhamd, rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin walahu alkibriya fis samawati wal ardi huwal azizul hakim. Leo hii insha Allah tutaangazia tarjuma na tafsiri ya suratul Qamar. Suratul Qamar ni sura ambayo imeshuka katika mji mtukufu wa Makkah na ilikuwa ni kabla ya hijra. Mtume sallam kabla hajatoka Makkah kwenda Madina. Na suratul Qamar ilishuka kwa sababu ni kuwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anapokea kutoka kwa Mtume sallam hadithi ya kujulisha kuwa kiyama kimekaribia sana, wakati ambapo masahaba washirikina wa Maka walimwendea Mtume sallam wakamuuliza, wakamwambia kuwa hebu tuonyeshe miujiza. Hakika Mtume sallam alikuja na miujiza mingi, na miongoni mwa miujiza hiyo ni kupasuka kwa mwezi. Wakamwambia, na ulikuwa ni usiku, mwezi ukiwa umekamilika, wakamwambia hebu tuonyeshe miujiza. Mtume sallam akaomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtume hafanyi miujiza isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala apasue mwezi. Mwezi ukapasuka. Wale washirikina wakasema hapana, haiwezekani, labda ameturoga sisi, labda ametufanyia sisi kiini macho. Hebu tungoje watu wasafiri ambao walisafiri mbali, ili tuangalie kuwa je, wao pia waliona mwezi umepasuka. Walipoona kuwa waliokuja kutoka safari walipoambia kuwa mwezi kweli ulipasuka, wakasema hapana, hii ni sihru mustamir. Anasema labda wameturoga sisi tu, lakini kivipi wengine pia wameona kuwa wamewaroga? Manake katika hadithi sahih inasema kuwa mwezi ulipasuka hata kana bainahuma hura, mpaka katikati ya kipande cha mwezi upande wa kushoto na upande wa kulia ukawa kuna nafasi kubwa. Baadhi ya watu wanasema kuwa ilikuwa katika kati ya jabali, yani upande wa Ghar Hira, mtu akisimama katika Al-Kaaba akiangalia upande wa mashariki, ikawa jabali iko katikati, falqatain, ikawa ni vipande viwili, na katikati ikawa inaonekana jabali kati na kati.
Katika sehemu hiyo ndio akasema kuwa hii ni sihrun mustamir. Huu ni uchawi ambao umeenea mpaka ukaenea kwa watu wengine, si sisi peke yetu, bali ukaenda sehemu zingine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Qamar, iqtarabatis sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Iqtarabatis sa'a, kimekaribia kiyama. Wa inshaqqa al-qamar, na ukapasuka mwezi. Dalili ya kuwa kiyama kikaribu, kuna siku moja Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema kuwa Mtume sallam aliwaswalisha, kisha akawahutubia masahaba wake baada ya alasiri, karibu jua kuchwa. Akasema, ma antum wasaa illa kahadhihi, nyinyi kati yenu na kiyama ni kama vile huu mchana ulivyoenda. Ni kuwa dunia tangu kuumbwa mpaka zama Mtume sallam akitumilizwa ni sawa na kuwa kuanzia usubuhi mpaka baada ya alasiri magharibi yaingia. Na katika hadithi nyingine amesema kuwa bu'ithtu ana wasaa kahatain, mimi nimetumilizwa mimi karibu na kiyama kama hivi vidole viwili. Akaelekeza kidole cha kati na kidole cha shahada. Manake imma ukaribu wake ni ukaribu upenyenye ambao uko katikati ya vidole hivi viwili, ama wengine wanasema ni kama urefu wa kutoka chini mpaka kwenda kwenye vidole viwili, ni kama kwamba hiki kidole na hiki, kwa mfano kama kiyama kiko hapa na sisi tumechukuliwa katika ummati Muhammad katika mwisho, ni kama kwamba urefu ni ukucha peke yake, imebakia kama ukucha katika kidole cha pili, ili tufikie katika siku ya kiyama. Na katika hadithi ya tatu Mtume sallam anasema kuwa mathaluna wa mathal yahudi wa nasara, mfano wetu sisi na mfano wa mayahudi na manasara, kamathali ajirin ajara ujara, ni kama kwa mfano wenye mwajiri ambaye ameandika wafanyikazi. Faamilatil yahud, mayahudi wakafanya kazi kutoka usubuhi ila wakati dhuhur, mpaka wakati wa adhuhuri, na manasara wakafanya kazi mpaka alasiri, na sisi tukafanya kuanzia alasiri mpaka magharibi. Kisha wakaja mayahudi na manasara wakauliza, ni kwa nini hawa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakapewa ujira mara 10 mpaka 700 na zaidi? Allah akasema, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Huo Uislamu ni fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaupa amtakaye. Wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu ana fadhila kubwa. Katika hizi hadithi zaonyesha kuwa sisi tuko karibu na kiyama zaidi, lakini miongoni mwa dalili ya kuingia katika siku ya kiyama na kukaribia kwa kiyama ni inshiqaqul qamar, ni kupasuka mwezi. Na dalili hii ya kupasuka mwezi sio dalili kubwa miongoni mwa dalili za kiyama, bali ni dalili ndogo ambazo ni miujiza midogo katika miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika miujiza mikubwa ni Qur'ani. Miujiza ambayo ni mikubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo ni Qur'ani, katika nyanja nyingi za Qur'ani, lakini nyanja moja tu ni kuwa Qur'ani inamtaja mtu na ikasema kuwa huyu mtu wa motoni, mfano wake Abu Lahab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, tabbati yada abi lahab wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab na mwenyewe ameangamia, na ikambashiria kuwa ataingia motoni. Na ikawa ni challenge kubwa, kwa sababu Abu Lahab yuko hai na hakuwahi kusilimu mpaka kufa kwake, na akaingia motoni vile Mtume sallam alivyoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, iqtarabatis sa'a wa inshaqqa al-qamar. Iqtarabatis sa'atu wa inshaqqa al-qamar, kimekaribia kiyama
na mwezi ukapasuka, kama miujiza kwa Mtume sallam, baada kuomba kuwa aonyeshe miujiza yote, na akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, nikawa hivyo. Wa in yarau ayatan, na wakiona aya muujiza, wakiona muujiza yote, yu'ridu, wanaipa nyongo, wanakufuru, wayaqulu, huku wakisema sihrun mustamir, huu ni uchawi ulienea, huu ni uchawi uliendelea. Angalia maajabu ya hawa watu, ni kuwa wanasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mashhur, yeye ndiye aliyechaiwa, yeye ndiye aliyerogwa, majnun, yeye ndio wazimu aliyerogwa, na mara kisha wakasema huyu ni sahir, huyu ndio mchawi mwenyewe. Sasa twashangaa mgongano ya mambo yao wanavyosema. Mfano huo mgongano mwingine walisema kuwa nini, mali hadha rasul, ana nini mtume huyu, yaakulu ta'am, yala chakula, wayamshi fil aswaq, na atembea masokoni akifanya biashara. Huku mwisho akasema au takuna lahu jannatu yaakulu minha, huku akachanganyikiwa akasema afadhali angekuwa na shamba ambalo anatoa makulima akila kutokana na hiyo shamba. Huku anamshangaa kula, huku anamuombea kula. Hapa pia mara wanamuita sahir, mara wanamuita mashhur, ni kuwa mara wanaita yeye ndiye mchawi, mara wakamuita kuwa yeye ndiye alirogwa. Na wakasema kuwa huu ni uchawi ambao haukukomea hapa, bali umeenea kote. Walaqad jaahum min al-anba'i ma fihi muzdajar, na hakika yamewajilia katika habari ambazo ndani yake kuna kukemewa na ukafiri wao, kuna kukemewa na ukanushaji wao, na kukemewa na waliomo ndani katika ushirikina wao. Hikmatun baligha, hii ni hekima ya hali ya juu, hikma ya hali ya juu ambayo imekuja katika Qur'ani. Fama tuqni an-nudhur, lakini ajabu ni kuwa hazisaidii. Onyo zote hizo haziwasaidii. Kila kitu ambayo kiko mbele yao yaonyesha kuwa bila shaka hivi vitu vimeumbwa na kuna Allah ambaye ndio muumba wake, ambaye anastahili kuabudiwa wala hafai kushirikishwa na chochote. Lakini pamoja na hayo, Allah subhanahu wa ta'ala amewatumilizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili awaonye wasiwe washirikina na wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Basi mwisho hii ni kuwa mwezi umewapasukia ili wawe na imani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fatawalla anhum, hawa ambao wamekanusha basi wape nyongo, wapuzilie mbali, achana nao, nenda kwa wale watu ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala ukawalinganie. Bali hawa fatawalla anhum, wachana nao, wape nyongo, wape mgongo. Lakini yauma yad'u da'i, siku ambayo atailingania mlinganizi, siku parapanda itakapoviviwa, itakapopulizwa, ila shay'in nukur, kwa kitu ambacho kwao ni kibaya zaidi, wataitiwa hisabu. Fatawalla anhum, waache hapa duniani wawe ni wapingamizi, wawe wapinzani, wawe ni makafiri, wawe ni wakanushaji. Lakini yauma yad'u da'i, lakini siku ambayo atailingania mwenye kulingania, atakapolingania mlinganizi, ila shay'in nukur, kwa kitu ambacho wameikanusha na kitu ambacho kwao ni kibaya zaidi, ni siku ya kiyama kitakapofika, khusha an absaruhum, adhillatan absaruhum, ni kuwa watadhalilika macho yao, watadhalilika nyuso zao, watakuwa wadhalilifu zaidi. Yakhrujuna min al-ajdathi, watatoka katika makaburi, kaannahum jaradun muntashir, watakuwa wengi kama vile nzige waliotawanyika. Khusha an absaruhum, wakidhalilika nyuso zao. Yakhrujuna min al-ajdath, ay yakhrujuna min al-qubur, wanatoka makaburini. Kaannahum jaradun muntashir, ni kama kwamba ni nzige
ambao wametawanyika. Manake ni kuwa siku ya kiyama watatoka ile hali ni wadhalilifu, kwa sababu watajua kuwa wanaenda bila shaka na yale ambayo yalikuwa wameyakanusha yatawakumba na adhabu itawakuta wakitoka makaburini. Kaannahum jaradun muntashir, wataenea na watakuwa ni wengi, watu watakuwa ni wengi sana kama vile nzige waliotawanyika katika anga. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatujulisha hali ya washirikina watakapokuwa kifufuliwa. Washirikina wanagawanyika mara mbili, ama wasioamini Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama wanagawanyika mara mbili, ama ndani ya kaburi wanagawanyika mara mbili. Kuna wale ambao ni viongozi ambao walijidai kuwa wao ndio miungu kama vile Firaun la'natullahi alayhi. Hawa wanakuwa katika adhabu ambao kila leo inaendelea mpaka siku ya kiyama. Ama wale ambao sio viongozi basi ni wafuasi na wapambe wao, watakuwa siku ya kiyama watakuwa wamelala, wanauliza man ayqadana min marqadina, man ba'athana min marqadina, ni nani ambao ametuamsha kutoka sehemu tulikolala? Kisha waumini watawajibu hadha ma wa'ada ar-rahman. Hili ndio jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alitoa ahadi, wa sadaqa al-mursalun, na ni kweli walisema kweli mitume ambao walikuwa wametumilizwa kuwa kuna kiyama. Basi leo ndio siku ya kiyama. Hapa muhti'ina ila da'a, muhti'in musri'in, watakimbilia mbio sana, watatii zaidi ya vile wanavyokiburi leo. Ni kwa siku ya kiyama watakuwa wanatii na wataenda mbio na watafuata yale wanaoelekezwa, ili kuenda katika mahshar, sehemu ambayo watakusanywa siku ya kiyama. Muhti'ina ila da'i, watamkimbilia yule mlinganizi. Yaqulu al-kafirun, siku hiyo makafiri watasema hadha yawmun asir, leo hii ndio siku ambayo ni siku nzito sana. Hiyo ndio siku ambayo inaitwa abusan qamtarira, siku ambayo ni siku ya kunja uso, siku ya kuchukiza. Khushan absaruhum, wakidhalika nyuso zao, wakidhalika macho yao. Yakhrujuna min al-ajdath, wakitoka katika makaburi. Kaannahum jaradun muntashir, ni kama kwamba kwa wingi wao na kutapaka kwao ni kama kwamba ni nzige waliotawanyika. Muhti'ina ila da'i, lakini watakuwa na kimbilia, wanafanya haraka kwa yule ambaye ni mlinganizi wao, yule ambao anawaita katika uwanja. Yaqulu al-kafirun, huku makafiri wakisema hadha yawmun asir, leo hii ndio yawmun asir. Yawmun asir ni siku nzito, ni siku ambao kuna adhabu kali kabisa. Lakini hawa ambao ni wa Maka leo hii wamekadhibisha, lakini ni sunnatullahi ala rusul. Hii ni mienendo ya Allah subhanahu wa ta'ala, amewawekea mitume wake. Ni kuwa hakuna mtume illa anakuwa na aada, anakuwa na maadui, shayatinul jinni wal ins, mashaitani wa kimajini na mashaitani wa kibinadamu. Kuna siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza, akitoa mawaidha, mara akasikia sauti ambao ni ya mashaitani na majini yakiwa yanamkadhibisha. Akasema hakuna jini yoyote ambaye amewahi kusema kwa sauti akamfanyia nabii yeyote mambo kama haya isipokuwa anauawa na miongoni mwa hawari, watetezi katika watetezi wa kijini ambao ni wa Kiislamu. Na siku hiyo hiyo akaletewa habari kuwa yule jini ameuawa na jini mwenzake. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatujulisha baada ya aya hii ambao ni ya 8, anasema kuwa kabla ya hawa kulikuwa kuna makafiri wengine, na kabla huyu mtume kulikuwa na mitume mingine. Akasema kadhabat qablahum qaum Nuh, kabla ya hawa makuresh kumkadhibisha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
alikadhibishwa Nuh alayhi salam na watu wake ambao walikuwa ni familia zake na watu wake wa karibu. Kadhabat qablahum, kabla hawa makureshi walikadhibisha qaumu Nuh, watu wa Nuh alayhi salam. Fakadhabu abdana, wakamkadhibisha mja wetu. Allah subhanahu wa ta'ala anapomuita mtume yote kuwa ni mja, hii ndio maqam akbar min ar-risala wa min an-nubuwa. Al-ubudiyya akbar maqaman min ar-risala wa min an-nubuwa. Mtume sallam hajawahi kutaja kama abdun, isipokuwa ni sehemu ambayo ni kubwa zaidi. Mfano wake katika sehemu ya Isra wal Mi'raj, Allah subhanahu wa ta'ala anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Ni kuwa wakati ambapo ni tukio kubwa zaidi, ndio Allah subhanahu wa ta'ala anamuita kuwa ni abd, kuwa ni mja. Na hapa tunaona kuwa kule kukadhibishwa na Nuh alayhi salam, na pamoja na kuwa yeye ni ulul azmi na rusul, ni katika mitume wakubwa kabisa, wale mitume 5 bora, ni kuwa Nuh alayhi salam anaitwa abdun, ni kuwa ni mja. Kwa sababu gani? Hakuna isipokuwa alikuja na da'wa ya tauhid ili Allah subhanahu wa ta'ala abudiwe, na alikuja kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hii ni kuwa katika da'wa yake alimtumikia Allah kwa mwisho wa kutumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Nuh alayhi salam alipokuwa akiwalingania watu wake, wakawa yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, wanatia vidole vyao katika masikio yao ili wasisikie. Akawa anazungumza nao kwa lugha ya bubu. Wastaghshaw thiyabahum, wakajifinika nyuso zao kwa nguo zao. Wa asarru wastakbaru istikbara, wakaendelea kawaida na ukafiri wao, na wakawa na kiburi ya hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari hapa akisema kadhabat qablahum, kabla ya hawa makafiri wa zama za Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi walikadhibisha kabla yao qaumu Nuh, watu wa Nuh alayhi salam. Fakadhabu abdana Nuhan, yani wakamkadhibisha mja wetu ambaye ni Nuh alayhi salam. Waqalu, na wakamtukana wakisema kuwa majnunun, ni kuwa ni wazimu, wazdujir, na akakemewa. Kama vile wazimu anapoenda sehemu anaambiwa toka hapa, kama wazimu, kama kufukuzwa. Na baadhi ya wao walisema kuwa haddaduhu, walimfanya nini? Walimuonya na kumtishia na kumwambia kuwa ikiwa illam tantahi lanarjumannak, ikiwa hutokomeka basi sisi tutakupiga mawe mpaka ufe. Wakawa wanamwambia maneno makali kama haya. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala kadhabat qablahum qaumu nuhin, walikadhibisha na walikufuru kabla ya hawa makafiri qaumu nuhin, watu wa Nuh alayhi salam. Fakadhabu abdana, wakamkadhibisha mja wetu Nuh alayhi salam. Waqalu, wakasema kwa kumtukana, wakamwambia kuwa yeye ni majnunun, yeye ni muazimu. Wasdujir, na akawa anakemewa, na akawa anaonywa, na akawa anatishiwa hata na kupigwa na mawe. Fadaa rabba, mwisho alipoona ni mwisho wa kwisha, miaka amelingania miaka 950. Naam, akalingania mababu, akalingania mababa, akalingania vijana, akalingania na vijukuu. Akaona kuwa hakuna wama amana bihi illa qalil, hakuna waliomwamini isipokuwa ni watu wachache sana, watu wachache kabisa waliomwamini. Alipoona kuwa sasa haiwezekani, fadaa rabbahu, akamwomba Mola wake dua akisema anni maghlubun fantasir, anni maghlub, ana dhaif, mimi niko dhaifu, nashindwa, siwezi kukabiliana na hawa watu ambao wana nguvu, watu ambao wana mali, watu ambao ni wengi, siwezi. Fantasir binafsika ala dinik, kwa hivyo inusuru mwenyewe dini yako. Allah, inusuru mwenyewe dini yako, kwa sababu ikiwa utatubakisha ile hali majority ya hawa watu ni watu ambao ni makafiri, na hawa wachache huenda wakatuangamiza zaidi.
na wakibaki la yalidu illa fajiran kafara, hawatazaa isipokuwa fajir waovu. Waman huwa alfajir? Alfajir alladhi la yara li ghairi alayhi haq. Fajir katika ulama wanasema ni kuwa yule mtu ambaye ana kiburi kiasi cha kuwa haoni kama kuna mtu ana haki zaidi yake juu yake. Hakuna mtu ambaye ana haki amlishe, wala hakuna mtu ambaye ana haki amvishe, wala hakuna mtu ambaye ana haki amtii wala amfuate. Ina maana kuwa wale ni kuwa kwa manabii hawamfuati nabii yoyote, wala hawataki kusikia la nabii yoyote wala mtume yoyote, wala hawataki kutoa chochote kwa maskini yeyote, wala hawataki kusikia chochote kulingana na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ama ni mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam amesema chochote pale. Ni kuwa hao ndio anakuwa nani? Fajir. Ni mtu ambaye haoni kama kuna mtu ana haki juu yake. Allah anasema fadaa rabba, akamwomba Allah mola wake, anni maghlubun, kwa mimi nishashindwa, hawa mimi ni dhaifu mbele yao, fantasir, basi inusuru dini yako wewe mwenyewe. Fafatahna abwaba as-sama. Ibn Kathir rahimahullah anasema, amepokea hadithi kuwa fafatahna abwaba as-sama, tukafungua milango ya mbingu yenyewe, min duni sahab, ambapo siku hiyo kulikuwa hakuna wingu. Kawaida mvua hutoka mawinguni na mawingu yako kati ya mbingu na ardhi, lakini siku hiyo ni kuwa maji ya mvua yalitoka mbinguni kwenyewe katika milango ya mbingu. Sisi tunajua kwa sote hapa kila moja ana mlango wake mbinguni. Huo mlango ndio riziki yako inashuka. Huo mlango ndio qadar uliandikiwa inashuka nayo. Na huo mlango ndio dua yako unavyoomba inapanda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huo mlango ndio malaika wakishuka kuja kuchukua roho yako watashuka na huo mlango. Na ikiwa wewe ni mtu mwema utafunguliwa huo mlango ili uende kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukallimahu min ghairi turjuman, uzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala bila mkalimani. Lakini ikiwa ni mtu kinyume, mlango wake utafungwa wakati ambapo mtu ashafariki. Fala tufattahu lahum abwabu as-sama, hawatafunguliwa milango ya mbingu, hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat, mpaka ngamia aweze kukonda kiasi cha kuwa anaweza kuingia katika tundu la sindano ambao ni muhal. Allah subhanahu wa ta'ala alifungua milango ya mbingu, maji yakamwagika toka mbinguni, tofauti na maji ya mvua ya kawaida ambayo yanatoka mawinguni. Fafatahna abwaba as-sama bima'in munhamir, kwa maji ya kububujika. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufungua milango ya mbingu ikaja na maji speciali, maji ambayo ni ya kuangamiza, munhamir, ambayo yanabubujika, yanamwagika kumwagika. Wafajjarna al-ardha uyunan, na tukapasua ardhi ikawa ni chemichemi na mito. Maji yatoka mbinguni, maji yatoka ardhini. Baada ya kuwa walikuwa kimkejeli Nuh alayhi salam, wakimuuliza, wewe wajenga jahazi, unatengeza jahazi katika sehemu hii ambayo hakuna mto, hakuna bahari, hakuna nini, si ndio wazimu huu? Akawaambia, intaskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, ikiwa nyinyi mwatuchekea, mwatufanyia istihzai, basi sisi pia kuna siku yaja karibuni tutafanyia istihzai kama vile mnavyofanya. Ilipofika ndio siku Allah subhanahu wa ta'ala akafungua milango ya mbingu, ikamwaga maji na ardhi ikapasuka, ikatoka chemichemi, ikatoka bahari, ikatoka mifereji ya ardhi. Faltaqal ma, maji ya ardhini yakakutana na maji ya mbinguni, ala amrin, kwa jambo ambalo la adhabu qad qadir, ambalo lishapitishwa na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wa Nuh alayhi salam.
Wa hamalnah, na tukambeba Nuh alayhi salam, ala dhati alwahin wa dusur, kwa jahazi ambalo ni dhati alwahin, ni jahazi ya mabao, wa dusur, na misumari. Wa hamalnah, na tukambeba Nuh alayhi salam katika jahazi ala dhati alwahin, jahazi ambalo limetengezwa kwa mabao, wa dusur, na misumari. Na misumari hiyo si misumari hii ya chuma. Zama hizo ilikuwa bado zama za chuma, ilikuwa ni misumari ambayo ni mbao kwa mbao, inachongwa vizuri, vijiti vikawa vinatobolewa, halafu vikapigwa maboriti ya vijiti ama ya mbao, pia ikawa ni kama vile misumari. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Nuh alayhi salam kuwa beba katika kila min kulli zawjayn ithnain, beba katika kila aina ya jinsia, kila aina ya mnyama, kila aina ya ndege, zawjayn ithnain wa man amana, kila jinsia mbili ya kike na kiume katika kila wanyama, wa man amana, na wale waliokuwa na imani, wa ma amana lahu illa qalil, wala hakuna waliomwamini Nuh alayhi salam isipokuwa watu wachache. Katika watoto wake Nuh alayhi salam pia alimkadhibisha Nuh alayhi salam, akawa ni kafiri. Akamwambia, ya bunayya arkab ma'ana, mwanangu, panda jahazi pamoja na sisi, usiwe katika makafiri. Qala saawi ila jabalin ya'simuni min al-ma', akamwambia, haya maji mimi nitakimbilia majabalini, yatanikinga, yatanilinda kutokamana na kughariki na haya maji. Qal Nuh alayhi salam akimwambia mwanae, la asima al-yawm, leo hakuna ambaye ataweza kumwokoa mtu min amri Allah, leo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila atakayekuwa nje ya safina hii, nje ya jahazi hili, basi huyo ni wakufa tu, hakuna namna. Fahala bainahuma almawj wa kana min almughraqin, mara wimbi likapita katikati, likamtoa, likazuia kati ya Nuh alayhi salam na mwanae, ikawa ndo mara mwisho kumuona, na mwanae pia akawa katika waliogharikika. Na mkewe pia alikuwa ni katika wale watu ambao ni makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, daraba Allah mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Allah subhanahu wa ta'ala anawapigia mfano wa makafiri ambao waliishi katika mazingira mazuri zaidi, ni mke wa Nuh alayhi salam na mke wa Lut alayhi salam. Kanata tahta abdain min ibadina salihin, walikuwa ni wake ambao walikuwa ni wake wa waja wetu wa wema wawili. Fakhanatahuma, wakawafanyia khiana ya ukafiri na unafik, wakawa ni wanafik katika nyumba ya utume. Na angalia hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuwa mwanamke huyu ni mnafik. Allah subhanahu wa ta'ala hakumjulisha Nuh alayhi salam mpaka mwisho, mpaka kufa kwake, ndio anabaki katika minal mughraqin, katika wale wanaogharikishwa. Nuh alayhi salam na Lut alayhi salam wote waliishi na hawa wanawake. Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia watoto ambao walikuwa ni waumini, yukhrijul hayya minal mayit. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa watu ambao wana imani zao kwa wanawake ambao ni waovu. Kuna ulama wameandika vitabu, ibtila'u salihin bin nisa'i talihat. Kuna mtihani ya watu wema ambao wamepewa wanawake waovu. Kawaida mtu mwema huwa mwema na muovu huwa muovu. Hiyo ndio kaida ama mutarida, ni kuwa msingi wa kawaida. Alkhabithatu lilkhabithin, wanawake waovu huolewa na watu waovu. Lakini kuna vitu ambavyo vinatoka katika mustathna min alqaida, kuna vitu ambavyo vinavuliwa katika msingi huu. Ni kuwa kunawezekana mtu akawa ni mtu mwema na hata awe ni nabii, lakini akamwoa mwanamke ambaye ni mwovu kwa lengo la Allah subhanahu wa ta'ala na hikma yake. Ama mwanamke anaweza kuwa ni mke mwema akaolewa na mume mwovu
kama vile Asia na Firaun. Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu likulli qa'idati istithna, kila msingi kuna kubaguliwa. Lazima kuna vitu ambavyo vinakuwa tofauti katika maisha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kuwa hawa manabii ambao ni wema wakapewa mtihani ya kuwa na wake ambao ni waovu. Je, itakuwa sisi, itakuwa ni mashekhe, itakuwa ni waumini? Saa zingine huenda mtu akaoa mke ambaye sio wake, ambaye asiye na imani kama vile alivyonayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa hamalna, na tukambeba Nuh alayhi salam ala dhati alwahin wa dusur, juu ya jahazi ama ndani ya jahazi ambalo limejengwa kutokamana na mabao wa dusur na misumari. Tajri bi a'yunina, ikatembea kwa ulinzi wetu machoni mwetu. Jazaan, ikawa ni jaza bora, ili afaulu liman kana kufir, kwa yule mtu ambaye amekufuriwa na akakataliwa. Walaqad taraknaha aya, na hilo jahazi tuliacha kumbeba Nuh alayhi salam ikawa nini? Ikawa ni muujiza na ikawa ni dalili kubwa ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa huu ni muujiza ili iwe ni zingatio kwa watakao kuja baadaye, kama vile anavyosema katika suratu Yasin, wa ayatan lahum, na miongoni mwa miujiza kwao, anna hamalna dhurriyatahum fil fulkil mashhun, ni kuwa tulibeba wazee wao. Dhurriya katika Qur'an imekuja kwa maana mangapi? Mawili. Dhurriya ni vizazi ambao ni watoto, na dhurriya ni mababu ambao ni nini? Asili zao. Ni kuwa watu wote unawaona katika ulimwengu huu jua kuwa wametokana na Nuh alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'alna dhurriyatahu humul baqin, tukajalia kizazi chake, watoto wake ndio waliobaki. Kwa hivyo yeyote unayemwona katika ulimwengu huu, mwanadamu yeyote, jua kwa nani? Ni kizazi cha Nuh alayhi salam. Sasa angalia katika hizi aya mbili, kuna lafdhi ya dhurriya, kizazi, lakini kuwa angalia wa ayatan lahum, na miujiza na zingatio kwao na dalili ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anna hamalna dhurriyatahum, ni kuwa tuliwabeba wazazi wao ambao walikuwa ni watoto wa Nuh alayhi salam. Na katika aya pili Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'alna dhurriyatahu, tukajalia kuwa vizazi vyake Nuh alayhi salam humul baqin, ndio waliobaki. Katika wale waliomwamini Nuh alayhi salam, vizazi vyao vyote vilikuja kumalizika na kufa kumalizika, isipokuwa vilivyobakia mpaka siku ya kiyama ni kizazi cha nani? Nuh alayhi salam. Ndio maana yake anasema katika suratul Isra, dhurriyatan man hamalna ma'a Nuh, nyinyi ni vizazi wa wale watoto wa Nuh ambao tuliwabeba pamoja na Nuh katika ile safina, kwa sababu kuna yule mmoja aliangamia na kuna hawa waliobakia. Nyinyi hapa hivi katika Bani Israil na msiokuwa Bani Israil, nyinyi ni dhurriyatan man hamalna ma'a Nuh, nyinyi ni vizazi vya wale watoto wa Nuh ambao walikuwa ni waumini, tukabeba pamoja na Nuh alayhi salam katika ile jahazi. Innahu kana abdan shakura, hakika Nuh alayhi salam alikuwa ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala mwenye shukrani. Kwa hivyo nyinyi msiwe waja wa Mwenyezi Mungu wenye kufrani, msimkufuru. Kwa hivyo yeyote ambaye anataka kujinaki, ajinaki na Nuh alayhi salam, kwa sababu alikuwa ni mtu wa tauhidi. Wala usianze kujinaki na mababu zenu ambao ni washirikina. Watu wanajisifu na mababu ambao ni nini? Ni washirikina. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akawakemea, msijinaki na mababu ambao hawafai. Babu yenu ambaye ni wa maana zaidi ni Nuh alayhi salam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa tajri bi a'yunina, jahazi lile lilikuwa likitembea mpaka likaenda kwa uangalizi wetu, na ikawa ni jazaa malipo mazuri kwa Nuh alayhi salam ambaye alikufuriwa na wale watu. Walaqad taraknaha aya, na hakika tumeacha kubebwa kwa Nuh alayhi salam, na kisa hiki kikawa kuwa ni zingatio. Fahal min mudakkir,
je, kuna mwenye kuzingatia kati yenu? Swali hili halina maana kuwa fahal min muddakir, je, kuna atakayezingatia katika nyinyi? Ina maana la, kuweni katika watu ambao wana mazingatio na kisa kama hiki. Na muddakir inatokamana na mudhtakir, yani ina maana kuna dhal ikikumbana na ta, yani idhtakara inatokana na dhakara, kwa amekumbuka. Idhtakara, mwenye kujikumbusha. Kwa hivyo ikiwa kuna dhal ambayo imekuja baada yake ta, ile ta na dhal zinafanywa idgham almutaqaribain, kwa sababu makhraji zake, sehemu ya matukio yake ulimini ama mdomoni ni mahali pa karibu. Kwa mfano ukisema ad, ni kuwa dhal unauma ulimi, yani kuna meno ya mbele ikigusa ulimi. Na ukisema at, ta pia ni kuwa inatokezea karibu na meno ikiachia nafasi kidogo ya kutoa pumzi. Kwa hivyo hizo sehemu ziko karibu, ndio manake zinageuka dal, na dal na dhal ni karibu. Kwa hivyo ni ta na dhal inageuzwa kuwa dal pamoja na nini? Idgham. Kwa hivyo anakuulizwa fahal min muddakir, je, hal min mudhtakir, je, kuna yeyote ambaye atakuwa anakumbuka? Fa kaifa kana adhabi, hebu zingatieni adhabu yangu ilikuwa vipi kwa watu wa Nuh alayhi salam. Fa kaifa kana adhabi, hebu fikiria adhabu ambapo inaghariki mji wote ambao ulikuwa Nuh alayhi salam akiwa anaishi katika sehemu za Iraq. Anasema fa kaifa kana adhabi wa nudhur, ilikuwaje adhabu yangu na zilikuwaje onyo zangu kabla ya zile adhabu. Wala qad yassarna alqur'ana lidhikr, na hakika tumeweka wepesi katika Qur'ani ili kutolea mawaidha. Fahal min muddakir, je, katika nyinyi kuna mtu ambaye atakuwa ni mwenye kuzingatia? Insha Allah tukome hapa. Ikiwa kuna mtu ana swali lolote anaweza kuuliza, ikiwa nitaweza kujibu insha Allah nitajibu, ikiwa sitoweza nitaifanyia bahth. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Naam.